Jali sana mwili wako. Jali sana mwili wako. Oho, mbona ongelea mwili tena kati sisi tunataka kuongelea akili. So let's go there. Mwili, kwa sababu mwili wetu sisi ulivyoumbwa, sawa, unatakiwa kujishughulisha sana na kuimarishwa kwa vyakula vizuri vyenye afya. Sasa tunapoelekea moja kwa moja ni kwamba kama mwili wako utakuwa vizuri, ina maana utaweza kufanya activities nyingi vizuri zaidi. Kwa mfano mambo mawili nataka niongelee. Kwa mfano mazoezi. Mtu anapokuwa ana mwili ambao uko vizuri, ina maana unamruhusu hata mtu kufanya mazoezi. Lakini je, hivi unajua kwamba unapofanya mazoezi tu ya mwili yanaenda kusaidia moja kwa moja mpaka kwenye brain. Yanaenda kusaidia akili yako, ambayo mtu anayefanya mazoezi anakuwa na fikra zilizopana zaidi. Kuna jambo linaitwa stress au msongo wa mawazo. Pia mtu anayefanya mazoezi, stress huwa zinakaa naye mbali sana, au hata zikitokea anakuwa ni mwepesi na anaweza akazihandle. Yani kwamba anaweza akaendo chochote kinachotokea kikamvuruga kwa muda mfupi, lakini akaweka sawa akili yake. Okay, no problem. Kimetokea ndio kimeshatokea, ndio kama maji yaliyomwagika, hayawezi kuzoleka. Sasa tunafanya nini? Inabidi tuendelee kuishi. We have to move on. Kwa hiyo mtu ambaye ana akili zake timamu, chochote kile kikitokea, iwe kaachwa na mke wake anayempenda, iwe kaachwa na mume wake anayempenda, iwe kaibiwa mali zake zote ambazo zinamfanya awe yeye, lakini akiwa na akili yake timamu, ina maana atajua tu kwamba haya ni matukio na tumeombewa matukio, lazima yatokee kwenye maisha yetu. So huu ni wakati wa kutuliza akili na kuweza kufikiria. Kwa hiyo kumbe hata mazoezi yanaweza yakatengeneza akili yako vizuri zaidi. Yes, nimesema stress zinaweza zikaondolewa kabisa au zikapunguzwa sana na mtu anayefanya mazoezi. Na stress zinavuruga sana akili ya mtu. Kwa mfano ukiwa huwezi kucontrol stress zikajaa kichwani, kwa nini unafikiri mtu fulani anapata tatizo dogo tu labda inampelekea wengine unasikia tu sababu ya ile issue tu kajinyonga, au sababu ya ile issue ameamua kufanya maamuzi fulani ya kijinga tu ambayo baadaye mtu atakuja kuyajutia sana. Kwa hiyo jali sana mwili wako. Take care of your body, kwa sababu ndio it's the only place where you have to live.